kwamba bunge la 12 linakamilisha vikao vyake rasmi hii leo kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Mwandishi wetu Seth Olale, ambaye tuliweza kumpoteza kutokana na ubovu wa mawasiliano kati yetu na eneo la bunge, tumeweza kumpata tena kwa sasa na ameweza kuzungumza na baadhi ya wabunge kutoa hisia zao. Kuna hera ambazo zilikuwa zinaenda kwa wale ambao wameathirika zaidi. Tukaweka hera za kununua chanjo ambayo ilizuia maafa ambayo yangetokea zaidi. Tukatoa hera zaidi pia ya kununua madawa na mambo hayo yote. Pia sisi kama wabunge tukatoa hera kwa zile institutions kama Kenya Airways ambazo labda kama hatungezichikilia zingekuwa sasa zimeisha. Kwa hivyo katika awamu ambayo nimehudumu pia tumetoa hela mingi sana kwa miundo msingi ama infrastructure, zile barabara ambazo tumejenga. Kwa hivyo mimi nikiangalia nyuma naona kwamba tumefanya mambo mengi ambayo serikali ambazo zilikuwa hapo mbele hazikufanya. Sisi katika bunge la 12 tumefanya mambo mengi. Kwa kifupi, ni zile changamoto gani mlipata ama wewe unaweza sema kwamba ni setback ama mlikrete, lakini katika bunge la 13 mtaweza kupata? Changamoto ya kwanza ni vile unaona mbunge amechaguliwa kwa chama, kwa mfano unachaguliwa kwa Jubilee, lakini ukiingia kwa nyumba hapa unabadilisha nguo, unaanza kuchezea timu nyingine, unaanza kukashifu ile serikali ama ile chama ambacho kimekuchagua bila wewe kurudi kwa wananchi. Mimi kwa maoni yangu, kama umechaguliwa na chama, kwa chama cha Jubilee, ukisikia sasa hufuati ama huabatani na taratibu za hicho chama, ni vyema ujiweke kando, uende kwa wananchi, utafute kura kulingana na chama ambacho wewe mwenyewe unafikia. Kwa sababu itakuwa ni unafiki wewe kuwa unachaguliwa kwa chama fulani, lakini unapoingia ndani sasa unageuka. Mimi naona huo ni unafiki mkubwa sana. Asante sana mwenyekiti wa kamati tu maalum ya bajeti katika bunge la taifa. Hivi sasa acha tu nimuite mwenzangu ambaye vile vile ni mbunge wa Mvita na vile vile mwaniaji wa wadhifa wa ugavana kule Pwani. Asante. County 001. Umekuwa mwenyekiti wa ile kamati ya kuangazia utumizi wa fedha hasa ya kiserikali. Naam, na tuliweza kukuona kwamba ulikuwa katika hasa mstari wa mbele katika uchunguzi wa kashfa ya ufisadi ya Kemsa. Lakini tu kwa jumla tueleze tu utendakazi wako katika bunge la 12. Jana nimemaliza ripoti yangu ya 24, State Corporation 30. Tumeweza kuweka kila kitu wazi, wale ambao waliweza kufuja kando na wale walofuja. Tumeweza pia vile vile kuhifadhi fedha za serikali ambazo zilikuwa tunaona vile zinavyokwenda, zilikuwa zinaenda kidogo njia ambayo kwamba sio. Ombi langu ni kwa yote atakayekuja baada yetu sisi ajue ya kuangazi ilikuwa imefika hapa, sasa aparage iende juu zaidi. Kwa hivyo bila shaka umewacha rekodi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumewacha rekodi, kamati yetu imekuwa iko wazi. Vyombo vya habari vilikuwa vinakuja, kamati yetu hata siku moja ilikuwa haina msemo ya kwa huyu tumsamee, huyu ni afadhali kuliko mwingine. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Uliweza kupata ile cooperation kutoka kwa wanachama wala wale members? Tena sana nimepata cooperation kubwa kutoka kwa wale ambao walikuwa ni members wenzangu, wanachama wenzangu, na pia nilibarikiwa wale staff wangu, clerks wangu, fiscal analyst, wale ambao kwamba walikuwa katika Hansard, legal, wote walinisaidia sana katika msafara huu. Kila la heri ukielekea kuwa gavana wa Mombasa, lakini kwa kifupi tu, ungependa bunge la taifa la 13 liangazie nini hasa? Liendelee hivi hivi. Kwanza lisiwe lenye kuficha jambo lolote, liendelee hivi hivi. Nitakupatia mfano mwingine, kamati ya delegated legislation leo iliweza kutupilia mbali masharti yaliyoweza kuwekwa kuhusiana na mambo ya scrap metal. Lazima liendelee hivi hivi, ya kuwa wawe independent minded. Asante sana. Na kila la heri. Thank you very much. Asante sana.